Nelson Mandela alisema, moja ya makosa ambayo yana heshima za kisiasa ni kufikiria kwamba maadui wao wanapaswa kuwa maadui wetu. Hebu chukua muda kufikiria nini kingetokea kama Nelson Mandela angekuwa rais Afrika Kusini wakati vikosi vya NATO vilipovamia Libya na kumuondoa Muammar Gaddafi. Je, Afrika Kusini ingekuwa na hatua ya kuingilia kati? Moja ya wajukuu wa Nelson Mandela anaitwa Gaddafi. Ishara ya jinsi kiongozi huyo marehemu wa Libya alipokuwa maarufu Afrika Kusini na nchi nyingine nyingi za Afrika. Utawala wa miaka 42 wa Gaddafi nchini Libya uliona jinsi alivyokuwa shujaa wa mapinduzi hadi kuwa mtengo wa kimataifa, kisha kuwa mshirika wa mikakati na kundi, alafu kurudi kutengwa tena. Licha ya kuonekana kama Pan-Afrika ambaye alitafuta umoja wa Afrika, Muammar Gaddafi pia alikashifiwa kwa kuunga mkono vikundi vya waasi vilivyo maarufu nchini Libya na Sierra Leone miongoni mwa nchi nyingine. Ingawa alichukiwa na Magharibi, hasa Ufaransa, Italia, Uingereza na Marekani, alifanya maadui wengi na pia alionekana kuwa tishio kwa baadhi ya tawala za Afrika. Inawezekana kwamba hii ndiyo iliyoelezea ni kwa nini mashirika na bara kama Umoja wa Afrika yalikaa kimya bila kulalamika mwaka 2011 wakati majeshi ya Magharibi yalipokuwa yakipigana Libya kwa mabomu. Hata hivyo, naamini hisia za wazi ya majeraha yaliyoshiriki nchi za Afrika kutokana na kitendo hicho au kutofanya chochote kwa kuanguka kwa Gaddafi. Katika video hii tunaangalia sababu halisi kwa nini Afrika ilibaki kimya wakati Gaddafi alivyoondolewa madarakani. Hakukuwa na mshangao wakati rais wa Uganda Yoweri Museveni aliposhinda uchaguzi, akaapa rasmi na kuapishwa kwa muhula wa sita kama vile alivyofanya mara tano kabla. Kilichoshangaza dunia ni maudhui ya hotuba yake ya kukubali wadhifa, ambapo alisema kwamba Afrika ilipaswa kuchukua hatua za kuzuia kuingilia kwa kijeshi kwa NATO nchini Libya mnamo mwaka 2011. Kulingana na rais, juhudi za diplomasia za Afrika katika kuingilia kati hazikutosha na kwamba ingekuwa bora kwa hatua za kijeshi ingekuwa ikichukuliwa kuokoa Libya ambayo ilijikuta katika vita vya wenyewe kwa wenyewe na miongoni kumi baada ya kuanguka kwa Gaddafi. Ingawa Museveni anajutia kimya cha Afrika kuhusu kuondolewa kwa Gaddafi, naamini kwamba jibu la kijeshi alikuwa na uwezo wa kutekeleza. Hata hivyo, inafanya kufikiriwa kwa nini hatujaona ushiriki mkubwa kutoka Afrika. Mgogoro unavyoonekana kutoka kwa mtazamo wa Ulaya, Cuba na Uajemi, na hata mtazamo wa Kirusi na Kituruki, huku ukweli wa msingi ukipuuziwa na kuwekwa mbali kwamba Libya ni nchi ya Afrika. Kwa haraka kutoa muktadha, mnamo Februari 2011 walifanya maandamano ya kitaifa dhidi ya utawala wa Muammar Gaddafi. Maandamano yao kisha yaligeuka kuwa mgogoro wa kijeshi kati ya vikosi vya Gaddafi na waasi waliokuwa wakisaidiwa na Magharibi. Mwezi mmoja baadaye, mnamo March, vikosi vya NATO vilijitosa katika vita ya wenyewe kwa wenyewe kwa ahadi ya kuikomboa nchi. Operation hiyo ilisaidia kumuondoa Gaddafi, lakini pia iliacha nchi ikiwa na hali isiyo imara. Katika miaka kumi iliyopita, wa Libya waliathiriwa na kuanguka kisiasa na kiuchumi. Vita vya makundi ya kijeshi na makabila pamoja na mizozo ya kibinadamu ambayo imesababisha mgogoro wa wakimbizi barani Ulaya na kutoa fursa kwa dola la Kiislamu kuanzisha sehemu za hifadhi nchini Libya ambao Marekani kwa sasa inajaribu kudhibiti. Leo Libya imeona maendeleo chanya na hilo katika hali ya amani ya kawaida. Uchaguzi wa rais uliopingwa kutoka nchi ya uongozi wa kisheria na halali ulitangazwa mara nyingi na kisha na kuahirishwa hadi mwisho wa mwaka. Hadi sasa jumla ya wagombea 98 wamesajiliwa kuwania kiti cha juu, lakini kuna kutoelewana kuhusu sheria za uchaguzi.
Baadhi ya Walibya wanaogopa kwamba migogoro kuhusu mchakato uchaguzi wa sasa inaweza kuzuia mgogoro kati ya ule wa uchunguzi ulioanguka mwaka 2014 wakati Libya inagawanyika katika makundi ya vita vya magharibi na mashariki, ikiwa utawala wa kando katika Tripoli na Benghazi. Ikiwa uchaguzi utafanyika kama ulivyopangwa au utairishwa, bado kuna umuhimu kwa mustakabali wa Libya na inajumuisha hatari kubwa ya kijiografia katika macho ya nguvu ya kimataifa. Ingawa mitazamo ya Libya mara nyingi huonekana hivi, kabla ya mwaka 2011, Libya ilikuwa imefikiria uhuru wa kiuchumi kwa maji yake, chakula chake, mafuta yake, pesa zake na benki yake ya kitaifa. Ilikuwa nchi ya utawala wa Gaddafi, ikitokea kuwa moja kati ya nchi masikini hadi kuwa moja kati ya matajiri barani Afrika. Gaddafi alitaka kuunda muundo wa mfumo wa utawala wake kwa kuangalia kiongozi wa Pan Arab wa Misri, Gamal Abdel Nasser. Alijiunga na cheo sawa cha kijeshi, akapandishwa kutoka kapteni hadi koloneli aliposhika madaraka. Alianza kwa kushughulikia urithi wa kiuchumi usio na haki wa utawala wa kigeni na kiukoloni, na Nasser wa Misri ilikuwa ni mfereji wa Suez, na kwa Gaddafi ilikuwa ni mafuta. Libya na akiba kubwa zaidi ya mafuta barani Afrika na pia gesi asili, ambayo ilileta riba kubwa ya kigeni katika taifa hilo lenye janga kubwa kando ya bahari ya Mediterania. Akiba kubwa zinapatikana mwishoni mwa miaka 1950, lakini uchimbaji ulikuwa unadhibitiwa na kampuni ya mafuta ya kigeni na nchi ilikuwa inapata sehemu ndogo sana mapato. Alimwambia kwa njia ya kihistoria viongozi wa mafuta ya kigeni kuwa watu waliowahi kuishi bila mafuta kwa miaka 5000 wanaweza kuishi bila mafuta tena kwa miaka michache ili kupata haki zao halali. Msimamo wake mkali ulilipa, na Libya ikawa nchi ya kwanza kwa maendeleo ya nchi kupata sehemu kubwa ya mapato kutoka kwa uzalishaji wa mafuta yake. Nchi nyingine zilizofuata mfano huu, jambo lililopelekea mfuko wa mafuta ya Kiarabu wa miaka ya 1970, ambapo kiwango cha uzalishaji viliungana na nchi za Cuba kwa idadi ndogo zaidi ya watu barani Afrika chini ya milioni tatu. Wakati huo dhahabu nyeusi ilifanya Libya kuwa tajiri kwa haraka. Mwanzoni mwa miaka 2000, elimu na matibabu yalikuwa bure kwa Walibya wote. Kuwa na nyumba ilikuwa ni haki ya kibinadamu, na Walibya walishiriki katika mfumo wa kipekee wa kidemokrasia za mitaa. Nchi hiyo ilijivunia mpango mkubwa zaidi wa umwagiliaji duniani, mradi wa mto wa kijeshi ambao ulileta maji kutoka jangwa hadi mji maeneo ya pwani. Gaddafi alikuwa akianzisha programu ya kueneza mfumo huu katika Afrika nzima. Bila kudhibitiwa na vizuizi vya kawaida vya utawala wa kidemokrasia, Gaddafi alijihesabu kwa mwenyewe na aliweza kueneza kampeni yake ya kupinga ukoloni duniani kote, akifadhili na kuunga mkono vikundi vya upiganaji na harakati za upinzani. Hali hii ilimuweka kwenye mwelekeo wa mgogoro wa serikali nyingi za Afrika, na ikiwa mwanzo wa kubadilisha msimamo wa marais wengi wa Afrika, hata wale waliokuwa wamemsaidia hapo awali. Licha ya madai ya umaarufu wake barani Afrika, Gaddafi alianza kuonekana kwa mashaka makubwa. Hakuna aliyeweza kuwa rafiki na mtu ambaye mara kwa mara alisaidia kuangusha serikali. Kama matoleo, Libya ilijenga ndani ya Umoja wa Afrika baada ya kuingilia kijeshi kwa Gaddafi mwaka 1980. Katika kuonyesha kupinga serikali, nyingi zilipiga marufuku mkutano wa OAU katika Tripoli mwaka 1982. Gaddafi alituma vikosi kuimarisha utawala ukatili wa kidikteta Uganda. Idi Amin kati ya mwaka 1972 na mwaka 1979. Alitoa wito kwa jihadi kutoka kwa Waislamu wa kikoloni dhidi ya utawala wa kimila ulioegemea magharibi wa Mobutu Sese Seko. Katika miaka ya 90, Gaddafi alitoa mafunzo ya kijeshi kwa vikundi vya waasi wenye ukatili nchini
Liberia na Sierra Leone, na aliunga mkono waasi wa Tuareg nchini Mali mwaka 2000. Mashambulizi makubwa ya chuki dhidi ya wageni yalifanyika Tripoli na Ziwaya dhidi ya maelfu wa wafanyakazi wa miguu wa Afrika yalipelekea vifo kadhaa na kuharibu picha ya Gaddafi kama kiongozi wa Pan-African. Baada ya migogoro ya kidini nchini Nigeria, Gaddafi alitoa wito kushinikiza kuvunjika kwa nchi hiyo katika jaribio la kugawa taifa lenye idadi kubwa zaidi barani Afrika kwa nchi za Kiislamu na Kikristo. Maoni yake ya Umoja wa Mataifa Afrika ukawa na jeshi la Afrika na sarafu ya pamoja yalikataliwa na viongozi wengi wa Afrika. Baadaye alijitangaza kuwa mfalme wa wafalme, na malengo yake mara nyingi hayakufanikiwa kulingana na hali halisi ya kisiasa. Mpango yote ya uunganishaji ambao Gaddafi alijaribu barani Afrika lishindwa. Makosa aliyofanya, alikuwa akipigia debe ajenda ya Pan-Africa hadi ajenda ya Kiislamu. Sasa alikuwa yanamshinda wakati wa ajenda yake ya Pan-Africa. Wakati akitumia utajiri wake mafuta kununua ushawishi ndani ya Umoja wa Afrika, serikali nyingi zilifurahia kuchukua pesa zake lakini hazikuunga mkono moja kwa moja. Mchanganyiko wa masuala yote hayo, kulingana na mimi, unatoa maelezo bora ya kufeli kwa mfalme wa wafalme kujenga na marafiki zake wa zamani wa Afrika. Baada ya kuondolewa madarakani na nchi za Afrika kubaki kimya wakati wa mgogoro wa miaka 10 ukiendelea, nguvu kuu za dunia zimekuwa zikijihusisha zaidi na Libya, na Umoja wa Afrika umepata nafasi ya kando ya kuachwa nje ya mipango inayolenga kumaliza mgogoro. Wataalamu wa siasa wameilaumu serikali ya Afrika na kuruhusu nguvu ya magharibi kupasua Libya, ambayo ilikuwa na mafanikio, lakini ninavyoona kuna haja ya ushiriki mkubwa wa Afrika, kwa sababu unavyoona machafuko nchini Libya yametuhumiwa sana kusababisha mtiririko wa silaha na wapiganaji wa Kiislamu kuvuka jangwa la Sahara hadi nchi kama Mali, Niger na Burkina Faso. Kwa mtazamo wa nyuma, nchi za magharibi zilipaswa kuacha Umoja wa Afrika kutatua hali nchini Libya, ikitokea fursa kwa taasisi hiyo ya bara kutatua tatizo la Afrika. Inaonekana dhahiri kwamba Umoja wa Afrika ulishughulikia mgogoro nchini Libya ungefanya hali ya nchi hiyo kuwa kama ilivyo leo.